Luasa. Kila tone la maji. Sasa ili tuweze kudumisha muungano wetu, hatutaki kuachana nyuma. Tusonge mbele kwa pamoja. Kwa hiyo tunatembelea, hata sisi tulienda Zanzibar kipindi fulani, ni mara nyingi tu. Na wenyewe wamekuja mara nyingi. Ila kwa bahati nzuri sasa kipindi hiki kimewaangukia kimara nini? Misale. Tulitokea, tulianzia juzi pale nani, pale Tanga mjini. Jana tulikuwa Pangani, tukapita na Bagamoyo, pale Fukayosi, alafu leo tunakuja kukamilisha hapa. Udugu ndio unatuleta huku. Wazee wetu waliopita walifanya muungano na sisi tunaendeleza. Na kwa maana hiyo basi katika mradi huu sisi kule Zanzibar pia tuna miradi ya COVID United. Na ndio ambao na nyinyi mnalo hili hapa. Sasa nyinyi mmepiga hatua nzuri. Hatua nzuri sana, lazima nitiana sana. Sisi kule bado hatujafika hatua hiyo. Lakini tunapenda kufikia kama mlivyo kwenye. Kwa hiyo tunasema bora tuje tuangalie kidogo, tuone changamoto, tuone maendeleo, yamefikia mpaka wala watu kufikia hatua hii. Tunashukuru sana wametuelewa au umetuelewa kwa hilo na umetupokea. Na tunategemea tunachokipata hapa tukienda kule ni kukiendeleza. Ulivyoanza huu mradi kuingia, kazi ya kwanza tuliambiwa wananchi kwanza kutafuta kwenye chanzo, kwa sehemu ya chanzo, kujitolea sehemu ambayo mradi unakaa. Kwenye mashamba ya watu tumejitolea wenyewe tukaruhusu, yani tukakabidhi mradi bila kulipwa fidia. Bila kulipwa fidia. Safi. La kwanza na la pili kusafisha njia. Okay. Wananchi tumejitolea kusafisha kufika hadi huko kwenye chanzo, maana yake sehemu hiyo. Tafadhali hapa mlikopita, ndio maana nikwambieni tufikeni kule. Kwa hiyo tumejitolea kusafisha njia. Nguvu ya wananchi. Unaona? Pia tukajitolea tena kwenye shughuli mbalimbali ndogo ndogo hizi. Pamoja tukawa tunalipwa fidia kidogo utimbantaru na nini, lakini moja ya nini ya kujitolea tumeshirikiana nao vizuri hadi hapa tulikofikia. Tunashukuru sana. Na mimi niseme, msiseme mmefika kujifunza, mmefika tubadilishane mawazo. Ukisema umefika kujifunza, unajinyima haki ya kukosoa. Sasa wewe unamkosoaje mwalimu wako? Sema tumefika kubadilishana mawazo. Naamini kuna mema mengi tutapata kutoka kwenu. Ndugu zangu, fedha za uviko zilikuja na estimate zake. Lakini ukiweka kwenye gharama ya kihandisi hazitatosheleza kumaliza miradi. Kwanza zimefika, alafu na wanaume Ukraine huko wameanza vitu vyao. Vitu vimepanda. Lakini budget ni ile ile. Na target ni ile ile. Sasa mnatakiwa kukaa chini sasa kuona tunaifikiaje target wakati huku vitu vinaharibika. Hilo ndo la kwanza la kujaribu kuangalia. Sasa sisi kama Pangani tukasema okay, maji tunahitaji. Tunaenda kwa wananchi. Tunawaambia nyinyi mna shida ya maji? Jibu litakuwa ndio. Ehe. Si tunacho hiki kidogo. Ili maji mnywe tufanyeje? Tunahitaji nguvu zenu. Sisi huko tunaita msaragamu. Ukiitegemea hiyo hela ufiki. Sasa hilo ndo nanyi wakule mjiulize, je, hicho kitu mnakifanya? Kama mkifanya ndio mchukulie sehemu ya lesson ya majifunzo.